Naombeni niseme kwamba zumuni la kuwa hapa vijana wote ni kukusanyika na kutambua uwepo wa vijana Bukoba na wale ambao wapo nje ya Bukoba. Tunaamini kile kilichotokea kwa ndugu yetu, sasa hivi hatupo naye, lakini tulikuwa tunatamani sana tuwe naye, si ndio? Hivyo basi nilikaa nikawaza na rafiki zangu, ndugu zangu, vijana wenzangu, tukaona kwamba tuna kila sababu ambayo inaweza kutufanya sisi kuungana na kutengeneza kitu kimoja. Baada ya hapo tukaona kwamba kuna vitu ambavyo vijana sisi tunaweza kuvifanya ambavyo, yani, kuna wazazi wetu huenda kule ulipo umewachosha, si ndio? Naamini hicho kitu kipo, lakini kupitia umoja huu naamini vijana wote tutakuwa na ushindi kuanzia kwenye familia zetu mpaka kwenye jamii ambayo imetuzunguka. Nikizungumzia kwa nini nakuwa na ndoto kubwa ambazo nafikiri ni ngumu sana vijana kuzifikiria, ni kwa sababu natamani sana kuiteka dunia nikiwa kama kijana. Na hii ni ndoto ambayo nilikuwa nayo tangia nikiwa mdogo. Unaitekaje dunia? Au uiteki labda kwa kuibia au kufanya nini? No. Unaiteka dunia kwa fikra ulizonazo. Kile ulichonacho kidogo unaweza kukifanya kikatoka kwenye jamii na kikaisaidia jamii. Ndio utekaji wa dunia ulivyo. Leo hii kuna watu walikuwa wananifahamu labda kwa kuniona natembea. Ila wapo wanaonifahamu kwa kuniona mitandaoni, ila pia wapo wanaonifahamu labda kwa elimu ambayo tumesoma wote na nini, si ndio? Ila mimi sitaki mtu anifahamu kwa hivyo. Mimi nataka anifahamu kwa kila ambacho naweza kukifanya kwenye jamii ama kwa vijana wenzangu. Naamini kila kijana aliye hapa, aliyefika mahali hapa, kuna kitu anacho, si ndio? Ila hajapata nafasi ya kukitoa mbele ya vijana wenzake. Ila kupitia siku ya leo naamini kila mtu atapata nafasi ya kuongea kila anachokifikiria. Sawa. Nijitambulishe tu kwamba mimi kiongozi wa MK Entertainment ambao inahusiana na burudani hapa Bukoba. Na ndoto zetu kubwa ni kuhakikisha kwamba vijana sisi wenyewe tunanufaika kupitia entertainment, si ndio? Ila pia nijitambulishe kwamba mimi ndio kiongozi wa MK Media ambayo ni media ya hapa hapa Bukoba, japokuwa hajawa na usajili, lakini naamini kwa mipango ya Mungu itakuwa na usajili, si ndio? Je, ni wangapi wanaifahamu MK Media? Si ndio? Naamini mnaifahamu, lakini nikiwauliza ni nani ana application ya MK Media kwenye simu yake ya smartphone, hayupo. Alafu wote ni vijana wa hapa hapa Bukoba na ni media ya hapa hapa Bukoba, si ndio? Sasa kupitia umoja wa vijana tunaweza kujuana na tukafanya vitu ambavyo vinaweza kutufaa sisi tukajitambua na kina nani na tunafanya nini. Naamini ndoto yetu kubwa ilikuwa ni watu ambao, kuna vijana ambao hawana kazi, si ndio? Naamini hicho kitu. Unaweza kuwa na kazi lakini haitambuliki kama ni kazi. Ila sisi tunaamini akili yako na mawazo yako ndio kazi yako. Si ndio? Hivyo basi umoja wetu utatufanya sisi wenyewe kujiinua, si ndio? Asante sana kwa support yenu vijana. Kwa majina naitwa Usoni Mkoba Arabu. Okay, sawa. Tumemaliza. Tumalize. Habarini za asubuhi. Shakuwa mchana sasa hivi. Imani karibuni sana. Hapa ndo nyumbani kwetu. Na mimi ndo kaka yake Fadhili. Karibuni sana. Najua kuna nafasi tutatoa kuzungumza kama familia. Sasa hivi naomba nijitambulishe tu. Kwa majina naitwa Ashraf Luimela Mgenzi. Ni afisa utafiti kilimo. Nafanya kazi kituo cha utafiti kilimo Maruku. Ila kwa sasa hivi niko Izimbia. Ninaratibu uzalishaji wa zao la migomba kule. Kwa hiyo hususan niko katika hicho kitengo cha migomba. Karibuni sana. Karibuni sana nyumbani.